Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulionayo hii leo, Umoja wa Mataifa na wadau wa mazingira wazindua mradi wa kukuza biashara ya hewa ya ukaa huko pwani ya Kenya. UNICEF na wadau nchini Kenya wazindua jaribio la kitabu cha kidijitali katika shule 25 za msingi, hususan kwa watoto walioko hatarini na wale wenye ulemavu. Na mashinani tutaingia nchini Rwanda. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Julai 24 mwaka wa 2019. Karibu ujiunge nasi. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UN Environment, Halmashauri ya Misitu Kenya na Taasisi ya Utafiti ya Viumbe Bahari na Samaki nchini humo Kenya, pamoja na wadau hivi karibuni wamezindua mradi katika pwani ya Kenya kwa ajili ya kukuza biashara ya hewa ya ukaa kufuatia uhifadhi na upanzi wa mikoko. Flora Ndrucha na taarifa zaidi. Taarifa ya UN Environment iliyotolewa Nairobi, Kenya inasema kuwa wakati kunapatikana mfumo wa kuhifadhi mazingira na unaopunguza umasikini na kujenga jamii mnepo wa kiuchumi, kwa kawaida serikali hupiga jeki hatua kama hizo, na kwa hiyo ni suluhu ya ushindi kwa pande zote. Ripoti zinasema kuwa kwa sasa kuna upungufu wa mikoko kwa sababu ilikuwa ikivunwa kupita kiasi kwa ajili ya kuni na mbao za ujenzi, hali ambayo inazua hatari kwani jamii nyingi zinategemea uvuvi, huku maeneo ya mikoko yakiwa ni maeneo ya mazalia samaki. Mwasiti Salim ni mkazi wa kijiji cha Vanga kuna kuendeshwa mradi huu. Endapo ile mikoko itaharibiwa, itakuwa kuna janga kubwa sana. Njaa itaongezeka. Kando na kuhakikisha uhakika wa chakula na njia za kujipatia kipato, lakini mikoko ina umuhimu katika kuzuia mawimbi makali na pia ni ngao kwa maeneo ya vijiji vinavyopakana na misitu mingine. Faida zaidi ni kama anavyoeleza James Cairo kutoka Taasisi ya Viumbe Maji na Samaki nchini Kenya. When you affect mangrove, you affect unapoathiri mikoko, unaathiri nyasi majini, miamba ya matumbawe na samaki, na unaathiri viumbe vya majini kwa ujumla. Mikoko ni muhimu sana katika kunasa na kuhifadhi hewa ya ukaa. Kwa hiyo wakati msitu wa mikoko unapoharibiwa, hewa ya ukaa inaingia kwenye anga na tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi. Kazi yetu sasa ni kunasa hewa chafuzi ya ukaa na kuiuza katika soko la hewa ya ukaa. Tuko hapa kujaribu mifumo ya kuimarisha hewa ya ukaa kwa ajili ya kukuza na kuimarisha msitu. To be able to grow and protect this forest. Mauzo ya hewa ukaa yatasaidia wakazi vijijini kuimarisha kipato na pia kukidhi mahitaji ya familia zao. Harithi Mohamed naye pia ni mkazi wa kijiji cha Vanga kunakotarajiwa kuanzishwa mradi huu. Na lengo letu ni kwamba yule ambaye atanufaika ni mwanajamii wa kijiji cha Vanga, Jimbo na Kiwegu. Na wakazi wanasubiri kwa hamu ujio wa mradi, na kwa lao ni dua tu. Mwasiti tena. Ni sana na sisi tufurahia. Mwenyezi Mungu ajalie ufanikiwe na sisi tufaidike mbeleni na kizazi kinachokuja. Wakati serikali ya Tanzania inaendelea na utekelezaji wa hatua ya kuachana na matumizi ya mifuko ya plastiki kwa ajili ya kulinda mazingira, hatua hiyo inaleta neema kwa vijana walioamua kujifunza utengenezaji wa mifuko mbadala. Mafunzo ya utengenezaji wa mifuko ya karatasi yanatolewa na vyuo mbalimbali, na kwa vijana wanajitokeza kwa wingi, kwani mbali ya kuhifadhi mazingira, kwao ni ajira na inawapa kipato. Miongoni mwa vijana hao ni mwanafunzi wa sekondari kidato cha 5 Charles Michael Samuel, ambaye yeye na wanafunzi wenzie wamejikusanya na sasa wanaendesha biashara ya kutengeneza na kuuza mifuko hiyo kwa gharama nafuu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa Dar es Salaam Tanzania, Charles anasema: kwanza naomba nipongeze serikali yangu, imefanya maamuzi mazuri na siwezi kusema kwamba imechelewa, iko katika wakati mwafaka, japokuwa tulitarajia iwe imetokea tokea zamani, lakini iko katika wakati mwafaka. Mimi kama kijana nilichukulia ni moja kati ya fursa ya kututoa sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Kwa mfano mzuri, sisi sasa hivi tunatengeneza hii mifuko ya karatasi, lakini tumejikita kwa watu wa mtaani. Sasa hivi mifuko yetu inapatikana masokoni kabisa, kule madukani tumeipeleka mifuko yetu, na ni moja fursa kwetu sisi vijana kupata ajira. Kazi yao bado ina changamoto. Na changamoto hizo ni zipi? Ni kwangu mimi mwanafunzi ni muda.
pia vifaa ambavyo unavyotumia kwa sasa hivi, kwa sababu ndio tunaanza, tunatumia vifaa hafifu, tuseme havikizi ubora, tunatumia vile vifaa hafifu havikizi ubora. Right, tukipata vifaa ambavyo vinakizi ubora, tutazalisha zaidi ya hata mifuko 200, 300 kwa siku, tutafika hata 500 hadi 1000 kwa siku. Tunatengeneza mifuko 200, 270 hadi 300 kwa siku, kwa sababu hatuna vifaa vizuri, inatugharimu muda. Je, yeah, wanafaidikaje? Pesa yangu naoipata ya ziada, kikubwa ambacho tunalipa vijana pale ambao wanatusaidia kutengeneza hii, inayobaki tunaingiza ndani ya kampuni. Kingine ni kumsaidia majukumu ya mzazi. Sasa hivi unapozungumza na mimi, mzazi wangu hajui mara mwisho kununua vitu vyangu vya shule ilikuwa ni olevo, lakini advance mzazi wangu hajachangia hata shilingi 100 ya kiatu, na hadi sasa ni hivyo vaa. Vyote ni gharama ambayo ni faida ambayo naipata kupitia hii mifuko ya karatasi. Kwa hiyo nimempunguzia mzazi majukumu ambayo angenigaramikia mimi, nimemshushia majukumu azidi kuiboresha familia. Punde ni mashinani, leo tunabisha hodi Rwanda kwake Augustine, mkimbizi aliyerejea nyumbani toka Congo DRC, akiwaasa wakimbizi wenzie kurudi nchini mwao Rwanda, kwani Rwanda ya leo sio ya jana. Salia hapo hapo tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wamezindua jaribio la kitabu cha kidijitali katika shule 25 za msingi nchini Kenya, kwa lengo la kuimarisha elimu ya kidijitali hususan kwa watoto walio hatarini au maeneo ya vijijini au mitaa ya mabanda na wanaoishi na ulemavu. Taarifa kamili na John Kibego. Kupitia video ya UNICEF tunakutana na mwanafunzi wa shule ya msingi akiwa darasani, amevalia sare ya shule ambayo ni sweta ya kijani na shati jeupe. Kwenye dawati ana kompyuta ndogo, kwa makini kabisa anafuatilia maelekezo kupitia lugha ishara. UNICEF imesema watoto wengi walio na ulemavu wa viungo mara nyingi wanakosa elimu kwa sababu ya kukosa vifaa elimu, lakini vitabu mtandaoni ni habari njema. Vitabu hivi vinahakikisha kwamba watoto walio na ulemavu wa kuona wanapata vitabu hivyo kwa njia ya sauti na lugha nyepesi, kwa walio na ulemavu wa upungufu wa kuelewa pia lugha ishara kwa viziwi. Mfumo huu umekaribishwa pia na walimu, kama anavyosema mwalimu Martha Mwango kutoka shule ya msingi Aga Khan, ambaye anaonekana na wanafunzi wake darasa. Digital literacy for learners with hearing impairments. Mfumo wa kidijitali wa kusoma ni mzuri sana kwa viziwi. Ni wazo zuri ambalo tunalitekeleza kwa sababu wanafunzi hawa wanatumia uwezo wao wa kuona wakati wanasoma, na vitabu vya kidijitali vina picha, ishara na rangi. Kwa hiyo inawatia moyo sana. Mfumo huu umetarajiwa kuwa muhimu katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakwenda sambamba na wenzao wasio na ulemavu wa viungo, kwani katika zama za sasa teknolojia inatumika katika mambo mbalimbali. Kwa upande wao wanafunzi ambao walikuwa wamezoea mfumo wa kizamani wa mafunzo, sasa wanapata taswira kamili, kwani wanajifunza kupitia picha na video. Mwanafunzi Keith kupitia lugha ishara anasema, "Nimependa sana kitabu hiki. Ninafurahi kukisoma. Ninapenda picha na kusoma hadithi zilizomo." Sasa ni mashinani kwake mkimbizi Augustine aliyerejea nyumbani Rwanda kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kutoka Congo DRC. Maisha yake yamebadilika, na sasa anawaasa wenye Rwanda wenzio walioko ukimbizini kurudi nyumbani, kwani Rwanda ya leo sio ya jana,
imebadilika na kuendelea. Nilikuwa naishi Bibwe, eneo la Barikali, wakati nilipokuwa Kongo. Hata pale ambapo niliweza kupata chakula, nilikuwa nalia wakati nikila. Lakini hapa nafanya kazi za kawaida, na ninapopata chakula mke wangu anapika, tunakula na tunakwenda kulala tukiwa na tabasamu bila shida yoyote, kuna usalama. Huyu mwanangu anakwenda shule na yule msichana pia. Tunafanya kazi, tunalipwa na kuwanunulia sare zao za shule. Huduma za afya ni tofauti sana hapa, kwa sababu Kongo unahitaji kulipa pesa, wakati hapa Rwanda unalipia bima tu ya mutuele na kutibiwa. Nawaambia watu walio Kongo kurejea, kwa sababu Rwanda imeendelea. Rwanda imebadilika tofauti na ile waliokuwa kifahamu hapo kabla. Rwanda yetu ni nzuri na wanapaswa kurudi kwenye nchi yao ya kuzaliwa, kwa sababu ni nchi iliyoendelea. Na kwa maoni hayo ya Augustine kutoka Rwanda, ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Habari za UN, mimi ni Arnold Kanda, nasema kwa heri kutoka New York.